Nazoanza. Wapendwa wasikilizaji wa Radio Tabora FM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatatu ya tarehe 19 mwezi wa pili 2024, juma la kwanza la Kwaresma mwaka B wa kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza latoka kitabu cha Walawi sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya pili na ile ya 11 hadi ya 18. Na somo la injili natoka katika kitabu cha mwinjili Mathayo sura 25 aya 31 hadi 46. Karibuni sasa tusikilize somo la injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi 46. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, muurithi ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au na kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmoja wapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowawekea tayari ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Ndipo hapo watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, nawaambia kadiri mlivyomtendea mmoja wapo hao walio wadogo hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Neno la Bwana. Wapendwa, karibuni sasa tusikilize tafakari kadiri ya masomo haya tuliyosikia katika somo la injili na somo letu la kwanza. Wapendwa, katika injili takatifu siku hii ya leo, mwinjili Mathayo anatupa mfano jinsi Bwana wetu Yesu Kristo anavyoelezea maisha yetu yatupasavyo kuishi kama kanisa la wasafiri hapa duniani. Ndugu zangu, Kristo anatupa mfano huu unaotufundisha siku ya leo mwito wa kuona mahitaji ya wenzetu wenye shida mbalimbali katika jamii, na tuwe na moyo wa kutatua shida zao, na hii ndio njia pekee itakayotutambulisha kama wafuasi wa Kristo. Imani yetu, ndugu zangu, itathibitika mbele za watu mara tu watakapoyaona matendo yetu mema
katika jamii, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma na katika maisha yetu yote hapa duniani. Rejea waraka wa Yakobo sura ya pili aya ya 18, imani yetu yatupasa iendane na matendo yetu. Wapendwa katika Kristo, katika mwito huu pia Kristo anatualika tuwe wanyenyekevu ili tuwe katika mkono wa kulia wa Mwenyezi Mungu kama walivyo kondoo. Kondoo mara zote ni watii, wasiopenda kupiga sarakasi na purukushani za kujionyesha. Na hivyo wapendwa katika Kristo, Kristo anatupa mfano huu kutuonesha na sisi yatupasa kuwa wapole, watii, wakarimu na kutatua shida za wenzetu katika jamii, na sio kujaribu kusaidia ili tupate sifa mbele za watu au tujipige picha tunapokuwa tunasaidia, bali yote tusaidiayo wenzetu tufanye kwa upendo wa Kimungu ndani yetu. Wapendwa katika Kristo, Kristo anaongelea pia juu ya watu watakaokuwa mkono wa kushoto na adhabu yao. Ndugu zangu, wale wa mkono wa kushoto yaonyesha watu wenye kujipenda zaidi na wasioona mahitaji au shida za wengine, na hivyo kuishi maisha ya nasa na starehe, kuona kila nilicho nacho au ulicho nacho ni haki yako au haki yangu pekee. La hasha. Wapendwa, dunia sasa imetutengenezea ubinafsi wa hali ya juu kiasi kwamba macho yetu na fikra zetu zinatuonyesha kuwa mimi au pekee au wewe pekee pamoja na familia yako ndio mlio na stahili ya kuwepo hapa duniani katika kufurahia dunia na maisha ya hapa duniani. Rejea somo la Mwinjili Luka sura ya 12 aya ya 18 hadi ya 19. Wapendwa, Mwenyezi Mungu katika kuumba dunia na vyote vilivyopo, lakini hasa katika kuumba ulimwengu, mahitaji yetu yote kama binadamu Mwenyezi Mungu aliyaweka tayari, ila kutokana na dhulma na ubinafsi, wezi pamoja na kujilimbikizia vitu kumewafanya wengine waishi maisha umaskini, kushindwa kuhimili gharama za matibabu, wengine wakose mahitaji ya muhimu kama chakula na kadhalika. Hivyo wapendwa, jiulize, hizo nguo katika kabati lako, viatu pia ambazo hujawahi kuvaa miezi sita au zaidi kwa sasa, akiba ya pesa ulioficha katika store itwayo benki na kadhalika, Mwenyezi Mungu akikuita mimi au wewe leo, je, mimi na wewe tutakuwa katika kundi gani? Au la mkono wa kulia au mkono wa kushoto wa Mwenyezi Mungu? Wapendwa katika Kristo, Kristo anatualika kujitafakari kwa makini na kuwa na mtazamo wa Kimungu ndani yetu, tukitambua kuwa sisi tumeumbwa kwa mfano na sura yake Mwenyezi Mungu, na kama somo la kwanza linavyotuasa kuwa yatupasa kuwa watakatifu kama alivyo Mwenyezi Mungu, na hivyo tunaweza kufikia takwa la fundisho la Injili ya leo la kubadili mitazamo yetu ya mioyo yetu, na hivyo tunalikwa kuvunja gala zetu, hasa umimi, ubinafsi, na kuanza kuona mahitaji ya wenzetu. Na basi funga yetu itakuwa inaonekana mbele za watu na mbele ya Mungu ni mfungo usio na mawaa, na kujinyima chakula pekee utakuwa wa wale wataua walioalikwa kuwa mkono wa kulia wa Kristo. Katika kumalizia, wapendwa katika Kristo, kipindi hiki cha Kwaresma, kufunga kwetu kulenge katika kuona shida za wenzetu na kuzitatua, na hivyo na ndivyo tutakavyokuwa tumetimiza ule utakatifu wa Mungu anaotuasa kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frate Fredelim Anthony Mrema kutoka Jimbo Katoliki la Moshi, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala.